me sinto kuolewa hivyo, yani siamini na kuolewa hakika. Really kabisa, unapenda watoto wako lakini utaki kuwa katika hiyo setup. Okay, kila mtu wako na ni mzuri, kuolewa ni mzuri. Naona, by the way, you have a very beautiful family. Thank you. You have a very good man. Thank you. And there are very many good men there. I mean, out there, kila mahali. Lakini inaweza kuwa nime make sure decision kutokana na experience ambayo nimepata kwa maisha yangu. Okay. Ambayo ilifanya nichukue huo uamuzi. Siwezi penda hiyo kuwa katika hiyo setup ya bibi bwana watoto, eh? What was your experience, Karen? Bila kuzungumzia sana, haikuwa experience mzuri, ilikuwa kidogo pia iko na violence, vitu kama hiyo, kukaziwa, kufungiwa, yani kama kutukula kama property, insecurity na obsession. Yeah, mimi nimepitia kitu kama hiyo. Okay, uliolewa kwa muda gani? Obsessive wako, sikuolewa, lakini nilikuwa na boyfriend ambaye alifanya ni panic kidogo, staki hiyo environment ya kuolewa. Okay, mlikuwa pamoja kwa muda gani kwa katika hiyo relationship? Zaidi ya mwaka mbili. Okay. Wow. So you say he was violent. Yeah. Did you ever report? Unajua kwa kawaida, Karen, tuseme kweli, wanawake wengi wanapitia dhulma za kijinsia. Lakini ni kidogo sana ambao wanakuja kujitokeza na kusema kwamba nilifanyiwa hivi, nilipata dhulma, na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Pengine ameenda kuripoti. If it was the case for you, did you ever report to anyone? Did you share it? Ni mtu ambaye ni alikuwa kwenye serikali, kwenye siasa, kwenye serikali hiyo time. Na nilikuwa mdogo pia, in my 20s, nilikuwa intimidated kidogo. Yaani unajua tukienda kwa polisi hakuna kitu kitamfanyikia. Yeah, so sikuwahi enda ati mstaki, kwa sababu najua ingekuwa tu a waste of time. Okay. Yeah, lakini I'm very proud nilitoka kwa hiyo situation. Wow. For 2 years, eh? Kwa of course, inaanzanga immediately. Inaanzanga baadaye kidogo. Nazanga baadaye, so lakini mwaka wa kwanza nini vitu vizuri, alafu unaona mtu anaweza kuwa obsessed, insecure, nini anataka ku control mambo yako personal, na mimi huwezi ni control. Hiyo ndio kitu ambaye hakuwa anajua. Yeah. They were Islando.